Uliza kajana onani. Yellow X 2023. Angalia mashine. Angalia juu gari inang'aa. Kilomita 0. Ziko mbili tu Dar es Salaam hii. Moja iko Ikulu kwa mama Kizimkazi. Moja nayo huyu. 2023. Wewe unajiita tajiri wa migodi Mwanza, unajiita tajiri wa mbao, si tajiri wa nini? Una hii. 2023. Ziko mbili tu na hapa ipo. Moja iko kwa mama Ikulu Kizimkazi, moja anayo. Hongera sana tajiri. Linga mgaya Mruguru wewe. Wewe una hela. Nani anaweza kuleta gari kama ya kibilionea? Hii si LNG wala si V8 ya kwenda kuindia. Hii gari ya kifari Yellow X za Waarabu hizi. Wewe vipi umerogwa na hapa ipo madodi kama kawaida. Angalia nyuki 2023. Sikia mambo hayo. 2023 hiyo. Wewe unajitajiri wa migodi, njoo mapema milioni 600 hii hapa. Kama uta